Nasikia kukojoa. Mama amesema kwa msho kukojoa. Hedi wewe uko na mkojo. Mama amesema ni amusha mkojoa. Enda kojoa. Mama amesema ni amusha mkojoa. Nataka nibadilishie hii sentensi. Iko wapi una yapo? Hebu nisikilize basi kwa mwelewa nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu. Utakwenda. Alright, here you go. Yeah, it's connected well. Now go to plus. Plus. No, go to plus. We need to get the Google first. Okay. Plus. Then you see Google. No. I need my email over. But that is mine. You will send yours to my email. No, no, no. Then I will. Jerusalem, ikayalami. Gilondoloze uhambe nami zunga ngishilana Jerusalema Jerusalema ikayala.